Tatizo la migogoro ya mipaka miongoni mwa wananchi wa kijiji cha Madizini wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro limeanza kupatiwa ufumbuzi baada ya serikali kushirikiana na wadau wa maendeleo kuanza kupima maeneo yote ya kijiji hicho pamoja na mashamba ya wananchi kisha kuwapatia hati za haki miliki ili kuepuka migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Mradi wa kupima ardhi ya kijiji hicho unatekelezwa kwa kushirikiana na shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG, mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu ya asili Tanzania Mjumita, pamoja na shirika la kuendeleza nishati ya asili Tanzania Tatedo kwa kusaidiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Akieleza ukubwa wa tatizo la migogoro ya ardhi, afisa mtendaji wa kijiji cha Madizini Cosmas Tayari amesema kabla ya ujio wa mradi wa kuleta mageuzi katika sekta ya mkaa Tanzania, kijiji hicho kilikuwa na migogoro ya ardhi ambayo ilikuwa ikikwamisha shughuli ya maendeleo, huku wananchi wakishukuru kwa kupimiwa maeneo yao. Tulikuwa na migogoro kadhaa ya inayohusisha ardhi na watu au wakazi wa maeneo haya walishapata hata kujeruhiana. Hivyo basi mradi huu kwetu tumeona kama fursa. Mwanzoni nilikuwa sielewi nini maana ya haki miliki za kimila, lakini sasa hivi natambua na nimeshapatiwa huduma hii. Kwa hiyo najua zile shida ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinanisumbua, ukienda labda maofisini kama unahitaji msaada fulani, ukienda anakuambia tupe hati yako, sina hati yoyote, lakini sasa hivi nikipata hiyo hati najua itanisaidia kwenye shida zangu. Kwa upande wake, afisa ulagibishi kutoka mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu ya asili Tanzania BL Dafundi ameiomba serikali na wadau wengine kuendeleza juhudi za mashirika hayo, huku afisa mradi kutoka TFCG Michael Ilongo akieleza mpango huo unavyolenga kuwanufaisha wananchi. Wale watu ambao wataona kwamba hili zoezi linafaa, hasa sasa serikali na wadau wengine, basi waweze kuchukua kuweza kusaidia vijiji vingine zaidi na wananchi wengine zaidi waweze kupata hati zao, kwa sababu tuna uhakika kabisa tukiwa na utaratibu huu wa kupimia vijiji na wananchi wakapata hati zao, tutapunguza migogoro mikubwa ya ardhi ambayo tunaipata katika maeneo yetu. Tunaona kwamba katika mkoa wa Morogoro tuna migogoro mingi sana. Pia hili zoezi litasaidia sana kupunguza migogoro mbalimbali ambayo ndani ya kijiji ilikuwa inatokea kati ya mkulima au mwananchi na mwananchi, lakini pia kulikuwa kuna migogoro ya kimatumizi kati ya eneo pengine la malisho pamoja na eneo la kilimo na nini. Kwa hiyo kwa kutoa hati za haki miliki ya kimila zitasaidia kupunguza hizo changamoto zote. Kufuatia zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adam Mgoi amesema kupimwa kwa ardhi ya kijiji hicho ndio mwarubaini wa migogoro ambayo imekuwa ikiwasumbua wananchi wa wilaya ya Kilosa kwa muda mrefu. Kama mnavyofahamu, sisi tulikuwa na vurugu kubwa ya wafugaji na wakulima, lakini kwenye maeneo haya ambayo mradi umepita na kutusaidia kuweza kufanya mpango bora wa matumizi ya ardhi, vile vile tumeweza kupanga maeneo ya malisho na maeneo vile vile ya hifadhi za misitu. Hati hizi ni mwarubaini wa migogoro ya ardhi, kwa sababu kila mtu eneo lake linakuwa na alama na linakuwa lina hati kamili ya kujua nani hasa ni mmiliki halisi wa eneo hili, na kuacha utamaduni tuliokuwa nao wa mawazo ya asili ambayo kwamba nani ambaye aliyekuwepo wakati mtu anamiliki shamba hilo. Kutoka Morogoro, Nyambuli Phineas, Saro TV.